aliyekuwa mkuu wa majeshi generali Samson Mwathethe amekuwa ni mwenye kuwasili katika eneo hili. Wapo wale wastaafu na wapo ambao wanaendelea na shughuli zao ambapo watakuwa ni wenye kufika katika uga huu kumweleza tu kwa heri Rais Uhuru Kenyatta. Kumbuka kwamba Mwathethe pia alikuwa ni mwenye akiwa mwanajeshi mwanamaji alikuwa ni mwenye kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi hapa katika taifa hili kwa muda wake, ambapo pia vile vile kabisa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi. Kwa hivyo wanaendelea kufika. Jenerali Kibochi atakuwa ni mwenye kufika. Wakuu wa vitengo mbalimbali vya wanajeshi watakuwa ni wenye kufika vile vile kabisa, ikiwa ni pamoja na wanamaji, wanaanga na vile vile kabisa wanajeshi wa nchi kavu. Kumbuka kwamba itakuwa anaingia katika historia pia Rais Uhuru Kenyatta.